Na sasa tudunde viwanjani. Mshambulizi wa Brazil Neymar alichupa hadi nafasi ya pili kwenye orodha ya wafungaji bora nyuma ya Pele baada ya kufunga mabao matatu kwenye mchuano wa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2022 dhidi ya Peru. Mshambulizi huyo wa Paris Saint-Germain alifunga bao lake la 64 la kimataifa katika dakika za mwisho na kuisaidia Brazil kuandikisha ushindi wa mabao 4-2. Peru ilichukua uongozi mara mbili mjini Lima, lakini Neymar akafunga penalti mbili na kuchupa mbele ya Ronaldo, huku Pele akiongoza orodha ya wafungaji bora kwa mabao 77. Mshambulizi wa Everton Richarlison pia alifunga bao baada ya kuunganisha cross kutoka Roberto Firmino. Neymar amefunga mabao yake katika mechi 104 za kimataifa, naye Pele alichezea Brazil mechi 92 za kimataifa. Brazil na Argentina zinaongoza kundi hilo baada ya kushinda mechi zao za ufunguzi, huku Paraguay iliyoishinda Venezuela 1-0 ikishikilia nafasi ya tatu. Timu nne za mwanzo katika kundi hilo la timu 10 zitafuzu 1-1 kwa michuano ya kombe la dunia, huku timu ya 5 ikishiriki michuano ya mundwano. Kwingineko, Algeria ilitoka sare ya 2-2 dhidi ya Mexico licha kusalia na wachezaji 10 katika kipindi cha pili. Diego Lainez alifungia Mexico bao la kusawazisha katika dakika ya 86 baada ya timu hiyo kuchukua uongozi wa mapema katika kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji Jesus Corona.